Kabisa kabisa. Balvin here hapa in the building, si ndio? Yes, here. Yeah. Tony here is hapa hivi, who is represented? Kuti no abaya, sio rahisi. Ngori ilifanyika kufanya nini? Ah, yes, walikuwa wanajifanya wako na kiburi, lakini tukawasho sindo tuko na ngori. Yeah. Tumekam na ngori. Ati wacha ni kushow vile hapa kuna go. Mimi ndio ule msee, hata tuzi toka draw. Mimi ni mnoma hadi kwa mablo. Na mimi ukini hate nitakam ni kushow. Mimi napiga wera ndio maana niko wera. Wacha kunikera, nilikuwa bad boy hadi wakagoma. Sasa hivi tumekam na ngori. Cheki. Yeah. Yo. Tumekam na ngori. Mambo ni ngori. Huyo demo alikama akasema jo mazia kohoni. Mimi sina gari, tapiga nini? Sina honi. Jam, aliniseti. Ba. Yo, cheki, sino angori kupata tukipiga ma freestyle mse. Sino angori kupata tukomboka ni aje mse. Sino angori hadi uradi tutakusho mse. Hakuna kitu nakusho. Yo. Ba. Sino angori. West side. Sino angori. Sinti nini achezi chini, sinu angori. Nakuja na ngori. Sinti wa ngori. Sinu angori. Tumekam na ngori. Huyo dema lidhani mini kiatu. Lakini ye ni kiatu. Ye ni kiatu. Na alifiatu cheki, yo demu alifiatu. Alifanya kiatu. Leni viatu cheki ati Miss Langori. Niko na ngori na mwenye analeta madori kama ni ngori. Yo, miss your gop. Kama ni ngori. Niko na ngori na mwenye analeta madori kama ni ngori. Yo, miss your gop. West side, miss your gop. Mini ngori. Yo, yo, mini ngori. Kuse ni ngori. Yeah. Simna lahoi. Oh. Mambo yake ngori. Kicheki ni ngori. Yeah. Manze ni ngori. Yeah. Mambo yake jo. Eh. Manze ni ngori. Eh. Ngori. Ngori ba.